Hivi maisha ya singeli kiwalisia yamebadilisha maisha yako kivipi na mtazamo wako kwa ukubwa? Na hata wale watu wa karibu yako wamebadilika kutokana na maisha yako ya ndani ya maisha ya singeli, yani mtazamo mpya ambao umeupata kupitia maisha? Mtazamo mpya niliopata kupitia maisha, kuwa na geto, sikuwa na nini, nilikuwa nalala nje tu. Yaani nalala nje na sikuwa za nilikuwa na mimi siku moja Mungu atakaye kunifungulia milango nje na familia yangu. Unajua Mungu ndo anakuaga hakimu, shahidi wa vyote. So unajua huwezi kuongea kitu ambacho hakipo. Kwa jinsi fight yangu niloitumia, uvumilivu, unajua niliamini, unajua na heshima pia ilikuwepo. So kujua muziki sana, so kujua kuandika, so kujua kutunga, so na sauti ya kuimba, hapana. Respect nilikuwa naeka sana mbele kwa walonitangulia. Nilikuwa na heshima sana, nilikuwa na thamini sana kazi yangu, kwani nilikuwa naupenda muziki. Mimi hata ukija kwangu pale nina madaftari zaidi ya 40 ndani, yote yamejaa nyimbo tunaandika kila kukicha. Kutokana na muziki nilikuwa naupenda. Nilikuwa naamini ipo day utakuja kunibadilisha tu maisha kama watu wengine. So unajua bwana, wengine unaona wakina Mondo wameanza kuwaso, bado maisha sio vile ndio walipofikia hapo. Wakina King Kiba hapo, wengi wakina Konde, wakina Ibas, wakina nani, wengi, kila mtu anaso kisteli zake. Kwa cha kujifunza kwa vijana sisi, kwa sisi yani kuto kuzoroleana kwenye maisha, kutokana na utafutaji, so unajua, na utafutaji wetu sisi wenyewe. Kwa maisha yetu likojikwaje? Yani maskani wakopo, nyumba ipo fresh au ndo vile maisha magumu, yani kula kwa jasho? Dingi kula kwa jasho, unajua. Geto ni geto, ndo tunambo, unajua ilikopo geto moja, baba yupo mama yupo. Sema kaka zetu wengine wapo na survive na maisha yao sehemu nyingine. So unajua na mimi kukudia hapa, na mimi hapa mimi ndo mkubwa na mdogo wangu mmoja. Hasani. Ndo kwenye kwanza kusurvive na maisha Dingi. So unajua kwa tunaamini sana ipo day. Noma sana. Kuna namba 26245. Hizi namba zina trendi sana na istoshe zinafuatiliwa sana kutokana na maisha ya muziki wa singeli. Istoshe ndio ameleta sana hizi namba zifahamike kwa ukubwa. Ila zina maana yao. Vipi J Combat yupo kwenye namba gani hapo? Mimi namba yangu 14 style kwa heshima. Unajua. Ila 3245 sisi wote wamoja nje ya namba. Ukiangalia aina ya kazi tunaoifanya, so sana watu aina ya kazi tunaoifanya, wote tunafanya muziki, na wote lengo la kufanya muziki ni kufikisha ujumbe sehemu fulani. Sema kwa namba nyingine, namba zipo nyingi Dingi, kuna 55 kwa umoja, kuna 26 kipaji, kuna 27 waendao, kuna 47 makapero kufunika, so unajua kuna 98 upangala kichwa. Kwa unakuta namba nyingi, ila kila mtu anajitahidi kuwa na namba ili kufikisha sehemu fulani. Na namba yako unapokuwa na namba yako, unaangalia namba yako unafikisha ujumbe sehemu fulani kwenye mazingira gani. Unakuta kama mimi 14 ndio nakwambia kwa heshima. 14 kwa heshima. Mimi namba yangu muziki wangu kwa namba yangu, muziki wangu uhusiani na panga wala fimbo. So unajua. Mimi mtu wa watoto, mtu wa baba, mtu wa bibi, mtu wa babu, mtu wa kaka, mtu wa dada. Sana yangu, muziki wangu mtu wote anaucheza, unausikiliza kokote ulipokuwepo, uwe ofisini, uwe kwenye gari, uwe usiwe na nani, kwa heshima. Hivi tukio gani kubwa ambalo mwanangu bana alikumbuka bana wakati unaingia kwenye game ya singeli ambayo ilitokea kiasi kwamba hii ndio limeleta mwisho wa siku hamasa ya wewe bana, siku zote mimi ni kazi yani? Tukio la mwisho kubwa ni ambalo lifanya ni hivyo yani hadi sasa hivi bana ukilikumbuka? Sema tukio la mwisho lilifanya linipe hasira nifanye kazi. Nakumbuka nilipigwa simu, kuna show bwana wapi town kuna show mwanangu. Kaambia fresh, nikaanza kulipa mtani, nikapiga maji, nikajiandaa, nikasogea hadi town. Kuna mwanangu bwana alikupo end connection kule kila kitu. Bwana show mtaani hapa fresh, nikavuka nikaenda hadi kwenye show. Show mwanangu akaenda akanipokea. Unajua na show za kitambo hiyo kipigwa simu lazima wai ugali. Unajua sio vya kuchelewa. Uulizi bwana advance vipi, si mazingira vipi? Bwana wewe mazingira mmeshakubaliana tuma nauli, mimi nasogea. Kweli nimepiga show bwana. Show imeisha tayari, boss kalipa hela, mwenyeji wangu ndo kaniramba, afu nimeenda kule mimi sina Ndio upo Morogoro upo da? Da hapo nimetoka Morogoro nimeenda da kwenye show. Nishapiga show da tayari imeisha usiku. Mwenyeji wangu organize show, kachukua hela, kaondoka. Kwa kama kanacha kwenye show usiku. Simu hapatikani. Hapo huyo ndo akaja kuwa rafiki yangu, alikuja kunipa ugali, ndio kwa tukikaa dilo wanamkumbushia.
mbea mwanangu sasa tumepata hela kwenye songs za muziki, kuna kitu ushe kunifanyia, siwezi kukaa kisawa huko hata nije kumiliki magorofa na magari. Unajua mwanangu wa Kumanda huyo anatisha vibaya, kala hela yangu alikula hela yangu ya show maisha na kazi. No manager sasa hivi, manager wa Kumanda babake na mali. Kwa kuwa kutarajia kama ingekuja kuwa bana manager au nikitokea karibu. Mwenye kujua kama mimi mwenye alichokifanya nitakuja nitakunjua nitamwamini kati na kuwa manager, tuanze kutafuta tena maisha mengine. Hiyo ni ngumu kwa baadhi ya wasanii wengine, mtu anakataa. Hata mimi binafsi ningesema hamna. Sasa hiyo maana yake ndio moyo wa kirasta au inakuwaje? Hamna, unajua wewe kuna vitu vingine. Yeye alipokuja kukutana naye sawa, alikuja kunielezea, unajua bwana, ila mimi nimepewa dingi sema kwenye jinsi ya kuja hela yako pale, nimekupata na matatizo, na sisi wengine tunakuwa tuna imani, tunajua matatizo. Kwa kama njaa, tushala njaa, tunajua kuuguliwa, tunajua ni kwa kila kitu tunakijua, tunakuwa hatuna kitu kigeni sana. Kwa kuna point mtu atakupa, utakao utaisikiliza, utaona bwana kala shilingi 80,000 kwa nini mimi nishakaa ndani ya miaka 2,000 sija kuikamata chana na nitapata tu nyingine. Sio unajua. Aliniambia kuna mazingira sio ya mgonjwa, sio vipi kwa. Kama kuna mwanangu kwa mimi ndo mgeni tena nimeenda kule, nimeenda DJ mgeni, yeye ndo mwenyeji, ndio atakasema tuje tu kazi, tuko watu tunasema kwa usingizi. Unajua era show kama ilipatwa ile lodge kwa iwezekana hatuna hela. Show imeisha, na kama town show ikiisha kila mtu anashaonda anaondoka. Kwa unabaki wewe na maspika kama na DJ, kwa likija bajaji likipitia maspika unabaki wewe na uwanja. Kwa hapa inakupa maisha ya dust yani. Kwa ndio hivyo dingi tukapata bwana gazabu nyingi. Kwa kupiga mkoa wa show, kaenda Morogoro kwa show. Na wanetu tunahubiri kwa watupa Jino Moja Media, na wana mchango mkubwa sana kwetu kwa sisi wasanii wa Singeli, kutokana na wana support sana. Ujue kuna wasanii wachanga ambao walikuwa wana matarajio ya kusogea kumove kabisa mbele, lakini Jino Moja nao wamewavusha, wamewasogeza. Kwa kama kina Kepiso wanatokea mbali sana, kama kina Jeti wanatokea mbali. Yani at least useme kwamba sisi singe tuko hapo karibu, unaweza student hapo nyumba kina Blanta, tunaenda Kolopozi, ila umbeke Kepiso atoke studio aje huko uongo mtoi kule mbali sana. Kwa muda mwingine watu tunashukuru mchango wa media na kama hivi zinasaidia vitu kama hivi vinafika sehemu ambapo watu walikuwa wana matarajio ya kufika. Maisha ya Singeli hayo kibabe zaidi yani. Hivi hela yako ya mwisho kuanza nayo chini ambao ulianza kulipa kwenye show zako hadi sasa hivi hapa nataka uizungumze bana, kiasi fulani mimi ndio nilianza nacho, ila sasa hivi mimi sasa hivi unikamati kwenye kiasi hichi, yani ongea na mimi inabidi uwe hapa. Show yangu ya kwanza ndio alosha nao mwanangu 80,000. Show ya kwanza 80,000 nimeanza kuchukua dingi. Natoka Moro na dada kufuata 80,000. Unajua? Hadi sasa jifikiria kuna napata 80,000 nipo na DJ. Kwa hata kama DJ ngisema nimgee 20,000. Bado na mazingira kutoka kwenda kulala kule. Fata guest lodge nikaenda kulipa 15,000. Wale kachuma cha 10,000 nyumba ndio 20,000. Kwa bado nitakuwa nimeenda kutembea. Hiyo era naanza kuipokea awali huko. Shilingi 80,000 naingia Dar es Salaam, ndio show yangu ya kwanza. Ilikuwa kusema kubwa iliyonipa ugali namba 8. Kwa sasa hivi itu kama tiki tufike wapi yani? Yani nikija tuelewane inabidi nina ngapi? Maana mara mwisho ulisema 2.5 milioni. Mwaka juzi nilipiga 1.5. Mwaka juzi ndio wivu inaanza kuchanganya, nilikuwa nakula 1.5. Mwaka jana nilipiga 2.5 imeweza kupanda. Mwaka hapa kuna tunasikilizia vyombo vinakuja na kopo guaranteed kwa 2728, ila kunapelekea mbele kwenye shatoka kazi kabisa na kopo namba 4 ndio inakuwa guarantee ya mwisho ya show. M4 guarantee ya mwisho show ni yani hiyo iangalie Kipa Imara, iangalie Kalisti, Chunda, si nini, Jiwe 4, kazi inanyoka, tunafanya kazi. Wadau wanapokufuata hivi huwa muda mwingine wa mind kwamba huyu jamaa anajitambua, au sababu muziki wake unalipa ndio maana mwisho siku anataka hichi anataka alipwe, au sababu una management nazo inabidi tupate ugali kupitia wewe. Na kizuri changu nachomshukuru Mwenyezi Mungu, bado sijafanikiwa kupata management. Sema management zangu mimi ni wanangu ambao tunasupportiana, ambao wote tunaamini sisi ni watoto wa kimaskini, ndio kwa tufight tupambane, kesho tupate hela tuwe matajiri. Kwa manager mimi sina management. Management mimi ndio boss. Mimi mwenyewe ndio boss. Kwa wale kina Pacheko wale wote support zangu zile za karibu. Yani ni ndugu au washikaji wa kitambo. Yani wanangu wa kitambo. Pacheko alikuwa DJ wangu kabisa. Alikuwa ndo alianza kunipigia muziki.
Na ule mwili ule. Bonge. Ni jihadi nini? Yule anatisha, yule kashampiga mziki MCzo, kampiga mziki Bangusilo. Sema ndio hivyo, na Mwenyezi Mungu kamgia sasa hivi neema, yupo anaishi na maisha yake na familia yake. Yeah. Kwa kumbe kitambo tumetokea huko. Najua vizuri ya muziki. Hivi likitokea tamasha la Singeli, si ndio? Ninahitaji bwana wasanii wa Singeli peke yake wa perform hapa. Alafu baadaye unaja kuona msanii wa Bongo Flava pia analetwa huko ndani. Je, Combat kwako hili jambo unaona kama limekaa katika misingi ipi? Kwa mimi itakuwa limekaa kwa misingi mizuri, kwa sababu wengi tunatamani kwenye masikio yetu tusikie kila aina ya mlio tofauti. Unajua maana hata sisi wasanii wa Singeli unaweza kunitamia Je Combat na mpa nyimbo za laza. Tuni nilikuwa na mimi na tuni atakokuja na ujeti tofauti japokuwa apigi bakora. Kwa tunapenda kama vile kuona vitu tofauti. Sio kibaya sana, kwa ni kizuri, kwa mimi naona kizuri, akipo vibaya. Kwa maana yake ndio itaongeza nguvu ya muziki uzidi kwenda mbele. Yeah. Muziki wa laza ndo unafanya wewe? Mimi nafanya muziki wa laza, nafanya na muziki wa bakora piano. Bakora piano. Hivi kwa nini wewe tension yako mara nyingi kama upo kwenye stage huwa unakopa una vibe la kurukaruka, ila mara nyingi unakopa yani umetuliza akili alafu unatema mashairi? Yani huo ndo uwezo ambao Mungu akupa, au ndo kibali ambacho Mungu akupa, au tension yako ni mashabiki waruke wewe, ila wewe ndo wape burudani? Attention yangu mimi bwana, napokuwa kwenye performance yangu kwenye stage, kwanza napenda sana kutambulisha kitu changu, shabiki ujue, usikilize ujumbe, ujue ninachokiimba. Zeni mimi nitacheza tu. Unajua kucheza mimi nitacheza. Ila kwanza dhambi langu nifikishe nilichokiandika. Ndio maana dingi unakuta umeona hivi mtoka mwaka juzi. Mimi napiga show hadi leo. Wauliza mbona huyu witi yana lakini nakula ugali. Unajua si watu mbona yana iti nyingine onganga walikuja wasanii na iti nyingi wote wamekutika misho dere napiga show naenda kula ugali. Dere nabutua Vimeo. Kutokana ni nicho kitengeneza mimi ni sitaki kuongeka, piga makofi piga. Sio zamani. So zamani unaona kwenye kubadilisha ndio ita effect uchezeshaji, lazima mtu utaimba utachezesha kidogo, lakini mimi lazima kwanza nikufikishie ujumbe. Ni hata ukianga ngoma zangu za hisia nyingi, vibe chache. Yaani kwanza wewe nisikilize, unaweza kukaa ukasikiliza mwenyewe ukaonalia tu, usicheze. Unakaa unasikia muziki kama unacheza na kutoka. Kwa mtu nalenga sana vibe kwa wasanii wapo wanafanya vibe. By the way, yani wewe ndio kitu ambacho umebarikiwa na Mungu hicho. Mimi nalenga sana ujumbe ufike sehemu husika. Maana nyingi unapokuwa unatunga muziki yako unakuwa yani unaanza kwamba umfikie kijana au umfikie kila mtu, maana kama isingekuepo kifo tungeishi milele. Uliwaza nini? Kutokana hayo ndo maisha yetu halisi tunayoishi kila siku, tunaishi tunaamini tunaishi na tunakufa. Unajua? Na kama sisi vijana tunaamini bwana, kama sote tunaamini yote Mungu yupo, na muziki haupo kwenye mapenzi sana tu. So kwa mambo ya muziki ndio kwa mdoto kuambia chumba, kuna time ya kukumbushana. Ndio maana kuna wasanii wengi wanaambia mambo ya maradhi ya ukimwi. Unajua mtu anajua mtoto aweza kupatwa na ukimwi, ila anajua akikuwa huyu atakuwa anafikiri unajua bwana kuna kitu fulani hapa kipo ikisio. So unajua kifo kwa kila mja. Ndege, mti wenyewe unakufa, unaona mti unastawi unakauka. Yaani mtu wenyewe unakufa, kwa kifo kipo.